Bange nisa. Niaba fule. Mbewa yinda. Hai, sibewa yinya wangasi. Nga kufu mkuna na lesitindi lesa. Ta, isi ntumita ya binge ya reka. Hai, nzo tinga kuchingi nseshe. Uba nena? Hii, gupi kona? Haya wenzi wa loko laika. Mfano wa mashaya. Amashaya wenzi wala iskofi. Uma utingwe nda wenzi amashaya. Le, hai la. Hai, titiki. Nyenzu msebenzu wamu. Awenzi wa mashaya la lale lage. Iti ngege mena ngechendo ukele iti mali. Iti ngege. Au kuze listasha la lasako. Haba. Weza loko. Hamba loko. Au. Sengwa ye. Suwe lento. Mbulazi. Suwe lento la. Au. Au stepe lendo da. Haba. Lona wo stepe la komedi baka nga binzi la. Hai la skofi. Hamba lo muntu. Uba lo muntu. Au stepe. Mbulazi. Yela. Haba. Hai. Suwa wana. Au stepe lezi. Hai. Stand up and lava. Au.